yenyewe sasa kuna watu hawajaelewa. Chuga ni dunia na dunia inabaki kuwa dunia ya chuga. Kwamba chuga yenyewe kwanza tukiwa hata na rosto ya ugali, tunapika ugali, tunakula na rosto ya mboga. Kama mna mboga, ni ugali na liwani na una imagination ile mboga ya juzi unakula ile ugali na ile mboga ya juzi. Ugali bila mboga unakula ile una imagination, unafungua imagination na mafikirio. Unafikiria ile mboga ya juzi ilikuwaje tamu, unakata tonga ugali oshele mboga iliyopita juzi. Alafu nene, alo. Unajua hii chuga ina watu wengi kinyama, ina wajuba, ina wapolo, ina waone, lakini kuna wadudu. Alafu wadudu ni watu wote ambao wanaishi. Yaani kwa sababu wadudu, unajua mdudu ni funza. Udo that yani baka naongea kizungu. That mdudu ni funza. Kwa funza anaishiki mahali yote, anaenda watu wanapita mdudu. Yaani mdudu anaenda mahali yote. It means kwamba mdudu anaishi na watu wote. Mdudu ni mtu ambaye anaweza kuzuia jazba. Akanyamaza, mdudu anaweza mkanyaga mdudu asiongee, akajikunja tu akanyamaza, akapita kwa chini lakini baadaye atakuja kungate mahali ambapo utalia, utaelezea wewe na familia yenu wote. Simesi mdudu. Mdudu ni mtu ambaye ana akili timamu. Mdudu lazima awe na hela ili uweze kufanya vitu kama hivi. Maana bila pesa huwezi kupendeza, huwezi kuonekana kwa muonekano wa tofauti. Kwa hiyo kumaanisha mdudu ni mtu yote ambaye anaweza kuishi maisha yote na watu wote. Funza, yani funza inaishi mahali yote yani. Itimisi hakuna mtu ambaye ni yeye anaweza sema yeye ni mdudu. Wewe huwezi kuwa mdudu wewe mwenyewe na hatujajua wewe unaishije au nakaaje. Tumisala tuite Kenyonyo mdudu, maana Kenyonyo ni kadogo. Mara mwisho nilisikia pia kuna kordonia na wakataza ni kujiita wadudu. Nyinyi mnaitwa kizazi OG, wanasema kwa nini msibaki na jina lenu la kizazi OG mnaanza kujiita wadudu? Kizazi OG ni ojijo, alafu kizazi OG hatujajiita wadudu, tunaitwa wadudu. Wadudu wachuga kizazi OG tunawaona hapo, tunawadigi. It means kwamba wameona ule ujanja wetu ndio ududu. Kwa sababu mdudu ni ujanja. Fanya vitu ambavyo vitafanya wewe utrendi, uonekane. Sio unapata 50,000 unaenda kuila yote. Alafu kesho unataka tukuite mdudu. Mdudu gani? Wewe ni mlaji, mla pesa. Wewe ni panya rodi. Hao ndo wala pesa. Ukipewa 50,000 unailamba yote inaisha. Mdudu hawezi maliza 50,000, atakula 10 leo. Kisha ale nusu 10, yani kidogo. Sio mdudu yani anaenda na budget. Mdudu ni nyenye kadogo. Kwa hiyo mambo yake ni yani ni kwa akili tu. Unaelewa? Mdudu mambo yake ni kwa akili. Sawa mapanya rodi ukipewa 50,000 unaila yote. Kesho unaatamia, unajiita mdudu. Mdudu gani? Hewa. Unawaambiaje sasa? Naambia saa machalio anasema sisi tunajiita wadudu. Si hatujiiti wadudu, sisi tunaitwa wadudu. Kwa hiyo kama nyinyi mnajiita wadudu, make sure mnafuata nyendo za kizazi OG. Maana kizazi OG tuna akili mingi. Mahesabu mjomba wangu. Mahesabu kila kitu ni gharama. Kila kitu ni gharama. Ndio wale tuko hivi, kesho tuko vile, kesho tuko vile. Kwa sababu tukipata laki, leo tunaidesign tunaifanyia hivi. Kesho tukipata 50,000 tunaifanyia hivi, tunaifanyia hivi. Sawa ukipata laki, unaenda kuizagamua mpaka iishe yote. Ikishaisha wewe ni mdudu, wewe ni panya rodi. Na uambie panya rodi chuga kuna paka rodi. Wakija tunawachimba kama migodi yani. Ni kuisha.